labda niingize kipi ambacho nyinyi bado hamjakisikia. Sasa tunashukuru sana, tumezungumza kuhusu historia kwa kifupi, lakini kwa ujumla hoja ambayo imetokana ni kwamba Zanzibar ni kama koloni la Tanganyika, na ndio hoja ambayo imezungumzwa kwa ujumla kwa zaidi. Lakini pia tunategemea kama unaweza kuzungumzia labda hii historia, japo Tundu Lissu amezungumzia, unaweza kuzungumzia mwanzo wa historia na jinsi tulipofika hapa tulipo. Kwa kweli historia ya Zanzibar imekuwa ya masikitiko kila uchao. Na tatizo kubwa ni kuwa waliokuwa madarakani hawakubali kuachia madaraka. Wanaliogopa sanduku la kura. Hii ni uchaguzi wa sita. Wananchi wa Zanzibar wanashindwa kufanya uchaguzi ulio huru na haki. Na baya zaidi, ambalo ndio linasikitisha, na hivi hapa tunapozungumza kuna watu wameuliwa, hatujamaliza hata 40. Si jambo dogo hili. Na tatizo linakuja kuwa ile hatutowi. Na kama unavyosema koloni, labda ni zaidi ya koloni, manake inapokuja uchaguzi unakuwa na mobilization ya vyombo vyote vya nchi. Na nini manake hili? Ni kuwa walikuwa madarakani wanajua kuwa hawawezi kushinda bila kutumia nguvu. Sasa hii ndio historia ya Zanzibar. Na kwa nini kwa hivi? Tanganyika imesaidia mapinduzi Zanzibar. Na bila shaka walikuwa na agenda yao. Na haikusemwa. Na yalipokuja muungano sasa. Hali ya muungano, hali ya siasa Tanganyika mwaka 64 si hali ya siasa ilivyokuwa leo. Leo unamsikia mtu kama Lukuvi anasema ndani ya kanisa, hatuwezi kuachia hawa. Sina haja kurudia kwa sababu yote mnajua, ama sivyo itakuja nirudie kile kisa cha mwendazimu alikuwa anafua nguo, mtu akaenda kumuuliza unafua? Akamuuliza, wewe unaniuliza mimi kama nafua? Uyaamini macho yako, utaamini kauli yangu? Kwa hiyo hayo nasema nyinyi wote mnayajua, sisi sote tunajua, sina haja ya kuyarudia. Anasimama tena mtu kama Samuel Sitta, anasema takawale mwape nchi wale, walete watu pale watusumbue sisi. Na usikie mtu kumkanya kwa hayo maneno, hayafai. Sasa inakuwa kama vile sikuwa ni koloni, ni kuwa siwezi kupata neno zuri la Kiswahili. Zanzibar is under occupation. Unajua occupation? Chukua vile manazi wamekaa Poland, wamegeuka Ufaransa. Hii ndio hali. Sasa jiulize wewe, Wazanzibari hawa wanaokwenda kwenye uchaguzi mara sita wanaonyesha hisia zao, lakini hawapewi ushindi. Wanaitizama vipi serikali hii ya leo? Na hili ndio jambo la kusikitisha. Wakati mwingine wa jamii unajiuliza, au mimi na akili tofauti na watu wengine, hivi haya hayaonekani? Mbona haya mambo dhahiri? Nini kinatafutwa hapa? Nini kinatafutwa hapa? Kitu gani tunachokitafuta? Sisi leo naweza kusema miaka 50 ya uhuru si midogo, si mingi. Na Tanzania heshima yake katika jumuiya ya kimataifa. Kweli sisi ndio watu wa kufika katika hali hii. Kwa tuna manake tunafanya mambo hivi wallahi. Nashindwa kupata ile lugha ya kusema kwa sababu nyinyi wote mmeona. Sasa muungano na siasa za Zanzibar, huu muungano umekuwa hali sana kwa Zanzibari. Yaani ile bei wanaolipa kwa huu muungano ni kubwa mno. Wenyewe wanasema sisi tulipata afueni tukapumua
labda kipindi kile cha serikali ya moja kitaifa, lakini kuna watu walikuwa hawaipendi serikali hiyo na unajulikana. Sasa hatuwezi kwenda hivi hivi kuwa hai ndio itakuwa hali yetu, tunakwenda hivi tunakwenda. Lazima tufike mahali viongozi wetu waseme, jamani, hapa tumefika, imetosha, hebu tufanye jambo sisi. Muungano gani wa Kenya wanahama kuja kutuungana sisi? Lazima kutakuwa na kasoro hapa. Nadhani nimeongelea vya kutosha, labda nisimame hapa. Asante sana Mohamed Said. Na jambo ambalo linatokea hapa ni kwamba ukitizama kwenye literature wanaongea kuhusu nchi nyingi ambazo zimeendelea kufanywa hivi, kuna tokea hili swala zima la kuwa na nationalism, na tuliona hiyo wakati wa mchakato wa katiba kwamba kunaona kuna swala zima la kutaka utaifa, na nadhani utaifa za Zanzibar ni kubwa sana ukilinganisha na bara. Sijui kwa dakika moja mbili unaweza kulizungumzia hili swala la utaifa na Zanzibar nationalism. Bwana Minde, ndio naona umemute, mute, unmute. Nimesikia safari wa Zanzibar wanazungumza kuhusu kuikomboa nchi. Ili jambo lilikuwa halisemwi. Lakini baya zaidi, sasa hivi Zanzibar imekumbwa na syndrome. Sijui syndrome kwa Kiswahili tutaitaje. Unaweza kuita ufundikira. Unajua ufundikira? Ifa Abdalla Said Fundikira alikuwa anaweza kukuambia vizazi 13, machifu 13 unyenyembe mpaka kufikia yeye. Sasa hivi tumekuwa na ufundikira wa mtoto wa rais na yeye anakuwa rais. Na hii ina matatizo yake. Huwezi kumleta mtoto wa rais alafu asishinde uchaguzi. Sijui kama bwana mimi unanielewa nalokwambia. Huwezi kumleta mtoto wa rais kugombea alafu ikawa yeye ashinde rais. Kizama lotokea uchaguzi wa 2000, 2001 le drama iliyokuta Zanzibar. Sasa na tizama dhahma ambayo imekuta Zanzibar safari hii. Na usidhani kuwa haina uhusiano na rais, mtoto wa rais. Uko uhusiano mkubwa sana. Na kitu cha kusikitisha sasa hivi nchi yetu, hakuna mtu anataka kusema, vyombo vya habari havitaki kusema, watu ambao unawaamini kabisa kwa uzoefu wao ndani ya serikali, naogopa hata kuwataja majina makitoa kama ninawasimbulia, hawataka kusema, wamekuwa kimya. Hakuna mtu anataka kusema. Unakuja kusema hapa kwa nafasi ambayo amekupa Najma, ndio nakwambia haya. Sasa sawa, unaniambia habari ya nationalism wa utaifa, sawa, Wazanzibari unataka utaifa siku nyingi. Hakuna anayekataa umoja. Umoja una manufaa makubwa, hakuna chajua hilo. Watizama Wazanzibar wanaponufaika kwenye biashara huku, unasema wao hawapendi hii. Lakini basi muungano uwe na heshima, tuheshimiane. Isiwe bara kazi yake wao, inapokuja uchaguzi wanaingiza jeshi kuweka kiongozi wanayemtaka wao, sio yule kiongozi ambao watu wanamtaka. Naona kwa mwenembela dakika mbili, nadhani dakika mbili zangu zimekwisha, na naamini kwa sababu ndio umeelewa. Sawa sawa.